Hey guys, karibuni tena katika channel yangu, naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni na hujasubscribe, naomba subscribe ili usikose video ambazo nitazipost. Na kama wewe ni returning subscriber, subscribe ambao ulikuwepo, asante sana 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 kwa support yako. Video leo nitaonesha jinsi nilivyobandika hizi kucha, na hizi kucha kubandika it's very easy. Na kucha hizi mimi nazo dukani kwangu Luram Collection. Kama hujani follow kwenye duka langu la online Luram Collection, naomba uingie Instagram na unifollow Luram Collection, nitaweka link hapo kwenye screen. Okay, kwa hiyo kucha hizi zipo nyingi, na kucha hizi ni alternative kwa zile kucha ambazo unaikaga unakaa muda mrefu. Without further ado, let's get into the video. Na leo tutatumia kucha hizi. Okay, kucha hizi zipo kwenye shape tofauti na rangi tofauti na design tofauti. Kwa mfano hizi shape za almond, na hii shape za almond, hizi shape za square, na hizi ni fupi, kuna square refu. Kwa hiyo zipo different designs, different shapes. Hizi just naonesha sample. Na leo nitaonesha jinsi ya kubandika, na kubandika hizi kucha ni rahisi sana. Leo nitaonesha jinsi ya kubandika kucha hizi, na tayari nishabandika kwenye mkono wangu wa kushoto. Nitaonesha jinsi ninavyobandika mkono wa kulia, ni rahisi sana. Kwenye kila kiboksi kuna kucha 24 ambazo ni hizi hapa. Okay, na pia unapata glue ya kubandikia kama hivi. Kwa hiyo glue hii unaweza kutumia zaidi ya mara 5, mara 6, inategemea. Hey lovies, kama mnavyoona, the first step is kuchukua zile kucha na kuanza kuzisize kwenye vidole vyako. Kwa hiyo kutakuwa kuna size tofauti tofauti. Utaangalia size gani ina fit kidole gani. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nachukua kucha na ipima na size ya vidole vyangu, na nikiona inakaa vizuri ama ipo right size na vidole vyangu, naanza kuzipanga kucha zangu 5, kwa sababu vidole ni 5 obviously. So kama hapo naanza kuzipanga, nimeanza na kidole kidogo mpaka kidole gumba. Yeah, as you can see hivyo. Hapo tayari nishapata size ambazo nazihitaji kwa vidole vyangu vyote 5. Na nitachukua glue, nitaifungua. Na glue nilitumia mkasi kuikata, but siku show kwenye video. Kwa hiyo upakaji wa glue, it's really up to you. Unaweza ukapaka glue direct kwenye kucha, ama unaweza ukapaka glue kwenye, yani kwenye kucha zenyewe, the fake nails, ama unaweza kupaka kwenye kucha zako za kawaida. It's really up to you, whatever works for you. Mimi honestly nabandika anyhow. At times utaniona nabandika directly kwenye kucha zangu za kawaida, and sometimes nabandika directly kwenye kucha fake. So it's really up to you, whatever works for you. Kama mnavyoona, nimebandika, alafu kama naibonyeza ama naipress ili kucha ipate, ama ile glue ipate kubandika vizuri, istick vizuri. Kama unavyoona, natumia force kidogo hapo ili glue ipate kuganda vizuri. Yes, na nitafanya hivyo mpaka namaliza kucha zangu zote. Yani this process ni rahisi sana, it's so easy, na imenichukua kama dakika moja, na mkono mwingine umenichukua dakika moja, so in total dakika 2. Na hapo tayari nishamaliza. Look at those nails, angalia hizo kucha zilivyopendeza. Yani yeah, kwa mtu ambaye huna time kama mimi, these are the perfect nails for you. Huhitaji kwenda salon kukaa hapo dakika 20, sijui wakakufile wakafanya hivi. You can just do it nyumbani. Kama unapenda hii video na bado hujasubscribe, naomba subscribe. Na yes, as I said, hizi kucha unaweza kutumia zaidi ya mara 20, inategemea na jinsi gani unavyozitunza. Kwa hiyo unaweza ukazibandika ukaenda safari zako, ukarudi ukazitoa, ukaziweka vizuri. Yeah, kama hujasubscribe, naomba subscribe, na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video yangu nyingine. Bye guys. Mwah.